Tatizo ingiwa basi ni mtu wa kawaida ambaye amemfunga ule ni baba yake mzazi. Nikujifikiria. Labda tumuombe na fikra tena Azlan. Kujifikiria kwa kweli maana sijui hata tuanzie wapi. Kwanza kama mimi ndio sitaki kumsikia, sitaki kumuona, sitaki kumpigia simu kwa maamuzi. Yaani hata jina lako kilizungumza na sasa kama kiliamu na kirai. Anachukua maamuzi makali kwa mtoto wake, yaani ananyima raha mtoto wake. Ngiragoragwa ni mtu sisi. Haofi hata kama haofi usalama wa mtoto wake, hajui mtoto sasa kachukua maamuzi gani. Kwanza kumuuza kazi, kazi haziko afisi kontra ya kazi. Iwa dzi jo. Yeni haru mwisange ibe nakora. Haru kuda mshiramu. Yeni hatizabi kama mzazi ya. Yuko tu kama robo hapo. Yara hatizawa faida zake emu niyo binafsi. Kwenye tumefikia na ule mzee mimi. Enough is enough. Yani mimi kwangu nasikia kama mimi nikinai kabisa. Lakini anachanganya kwa sababu mapenzi yani hata kwa nini mishwi? Mimi si elewa sana mapenzi ina gaya amchukie Salo. Zahara, yani hata simuelewa anataka nini? Yani huyu mzee ule afanya kwa kweli. Wewe na utaongea na Azlan labda anaweza kupata ushauri wote as for me. Asigaye wewe ugira udukinira umupira. Ntama ntugira kibazo kabisa. Salum. Takwize. Nanje ndakwize ntama. Ntaratuma Bamela cyangwa James. Banje kwizera wowe Salum. Sawa? Ino yabona ko hamenyereye. Ujya mu jyango wa Azlan uraumenyereye. Ubu rero twafashe imigambi ikomeye. Bavyumva? Imigambi yo gukuramo kamwe kamwe. Mzee, aho ntugoba kabisa. Kuri ibyo rero wewe ufise mission yo kumuhenda ya sire ukoresha ubushobozi wize ingene ubigenza ni wowe ubizi bakwizere umuhamagazino aduge azino kugatumba sawa sawa kuko ubu twafashe imigambi nkuko nabikubwiye ya kamwe kamwe kuko umwe Kukiwa ngorei ni wizee. Ibyo byiriri mwagiraniye jewe ntavyunzi. Sawa. Icyo nizeye gusa nuko ndaguhaya kazi
kandi uzogakora neza. Yes. Sawa. Hama impembo yawe ukayironka. Hama impembo yawe uzoyironka kujya biri. Sawa. Cyo nitwa kebesi. Sawa. Umutama yiyemera. Ego. Avuka mu muryango wa kebesi. Mwene kebesi. Sawa. Bavumva neza. Ego. Ntibigire swata. Mzee. Singene komisiyo iri ya swata. Je akazi kabara kazi. Bavumva neza. Ego. James. Yes, boss. Mumesikia nimemwelezea kila kitu. Bamela. Yes, boss. Mumesikia? Yes, sir. Kila kitu nimemwelezea. Yes, sir. Amuitishe Yasiri huko Birimani. Sawa. Yasiri akija huko, yangini tutajua gisi sisi tutapambana naye. Kwani tumeanza kutoa ni kamoja kamoja. Sawa? Yes. Hey, just to kijana awe careful na make sure anatupatia habari ambazo anazo ushahidi sio za ku za fake fake. Hamna problem kabisa. Yaani hapo mna jambo. Room this. Naam. Uwe hange sana ndugu yangu. Hamna shida sisi tupendi sana mambo ya utani utani. Naam. Ukichanganya na sisi umevuruga kila kitu. Yaani sio na wasiwasi kabisa. Sababu yako itakuwa ni kaburi. Sikia James. Mimi huyu Salum namwaminia 100%. Naam. Akileta my story ya magurumbamba ta mimi tutaswana. Hamna shida mzee, sio na wasiwasi. Unaona? Yaani hapo wewe niamini tu. Salum. Naam. Na kuamini. Hamna shida mzee. Thank you. Safi. Washa gari. Okay, thank you. Salaam alaikum. Yes. Salaam. Mimi na message ya binamu yetu anasema kwamba ananihitajia haraka iwezekanavyo kule kuna jambo mimi nataka kuniambia. Nani Asna? Asna ndiye. Salaam. Jaribu iwezekanavyo kesho asubuhi mapema uweze kuja huku vijijini, nina mambo muhimu nataka kukuambia. Message inafika sasa hivi. Asina mkwani hajanipigia simu mbeza ya. Kwa kweli mimi siwezi nikajua kwa maana hata mwenye sikuwa na ya, labda sikuwa na ratiba naye kwamba eti tutakutanana kabla kuna labda kuna tutazungumza hamna lolote. Lakini nashangaa nakuta kwa message. Asina keneku duga ruguru. Yego. Ukuri. Nuko nyine ubona bivuze ngako ari arije cyo nashaka kumbwira kandi vyihuti. I'm going to go to the house. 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 I'm going
Okay, just calm down. Ile kitu unachokijua. Eu não sei se você está aqui.
Bado ngana nguvu za kusimama au mshenzi. No.